Rais wa Marekani anaumizwa na jinsi watu wanavyokufa njaa huko katika ukanda wa Gaza, lakini pia anakuwa na hofu na anaogopa namna ambavyo Israel inaua watu katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Donald Trump anasema watu wanakufa njaa huko Gaza, Marekani itashughulikia hilo. Tunafuatilia kile kinachotokea Gaza na tutashughulikia watu wanavyokufa huko, Trump alisema wakati wa ziara yake huko Abu Dhabi. Rais huyo wa Marekani Bwana Trump amesema siku ya leo Ijumaa kwamba anafuatilia kila kinachoendelea katika ukanda wa Gaza na anasema Marekani itashughulikia watu wa Gaza na kutokana na njaa, lakini pia na namna wanavyoshambuliwa na Israel. Trump ametangaza kwamba mambo mengi kuhusiana na suala hilo yatatokea katika mwezi ujao, akisema kwamba wanahitaji kuwasaidia wa Palestina. Rais huyo wa Marekani pia amesema siku ya leo Ijumaa kwamba Iran ilipokea pendekezo jipya kutoka kwa Marekani kuhusu makubaliano ya nyuklia na kwamba wanahitaji kuchukua hatua haraka na kama sivyo mambo mabaya yatatokea. Kuhusu Syria, Donald Trump amesema kuwa kuiuliza Israel kuhusu kuitambua serikali mpya ya Syria, akisema anaamini ni jambo sahihi kufanya, akibainisha kuwa Marekani inataka kuona Syria inafanikiwa na kwamba nchi hiyo haitakuwa na nafasi ya kufanikiwa ikiwa vikwazo havitaondolewa. Maoni ya hapo awali ya Trump kuhusu Gaza siku ya Alhamisi, alisema kuwa Marekani inapaswa kuchukua udhibiti wa ukanda wa Gaza na kukabiliana na Hamas na kugeuza ukanda huo wa Gaza kuwa eneo huru. Ikihitajika, nadhani ningejivunia kuwa na Marekani kuichukua na kuifanya kuwa eneo la uhuru, alisema wakati wa meza ya mazungumzo ya kibiashara huko Abu Dhabi. Wacha mambo mazuri yatokee, waweke watu katika nyumba ambazo wanaweza kuwa salama na Hamas italazimika kushughulikiwa, Trump alinukuliwa akieleza. Maafisa wa IDF wamehitimisha kwa faragha kwamba Wapalestina huko Gaza wanakabiliwa na njaa iliyoenea isipokuwa misaada ilirejeshwa ndani ya wiki, New York Times imeripoti Jumanne. Trump alichukua sifa kwa kuachiliwa kwa mateka wa Gaza, ambapo rais huyo wa Marekani alichukua sifa hizo baada ya kuachiliwa kwa mateka, huku waandishi wa habari waliokuwa wakipanda Air Force One siku ya Jumatano akizungumza nao akisema kwamba bila Marekani mateka hawangekuwa hai. Sasa kuna takribani 20 walio hai, tutawaondoa hatua kwa hatua. Israel ilipigana kwa muda mrefu, wanastahili sifa nyingi. Watu wangu wanastahili sifa nyingi pia, aliongeza rais huyo wa Marekani Bwana Donald Trump, huku akihitimisha kusema kwamba lazima watu wa Gaza waishi kama binadamu wengine katika ulimwengu. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel hii.